ni watu wa Mumias East, tushikane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi tulichagua mbunge wetu PK kama mbunge atuwakilishe kwa National Assembly. Na tukachagua mheshimiwa Barasa ambaye ni gavana wetu mwenye atatufanyia kazi. Hao watu wawili hakuna mtu mwingine mwenye nafaa ingie kwa ofisi ya mwingine. PK afanye kazi yake, mheshimiwa Barasa afanye kazi yake. Itapofika 2027, sisi wananchi wenye tulichagua hao viongozi, tutajua ni nani alitufanyia kazi na ni nani hakutufanyia. Hii mlumbalumbani ambaye iko kati ya mheshimiwa PK na mheshimiwa Barasa, yule mtu anaumia ni mwananchi wa chini. Sisi tulichagua tukae pamoja, atufanyie kazi. Tutoke kwa malumbano ya governor na MP. Sai sisi kama wana bodaboda tunasumbukana, yeye tulikuwa tunatarajia tumechakua kiongozi wetu kijana mwenye atatusaidia angalie maslahi ya vijana vile wanakuwa. Lakini sai sasa sisi tunaumia kila wakati mheshimiwa nikutuanga watu mangumi, kila wakati nikutuanga mangumi. Sisi kama wakazi wa Mumias East tunajua ni serikali na sheria ambayo inamfuata mjumbe. Governor hausiki kwa vyovyote vile na ethics and corruption. Governor hakuna kazi yake ambayo anafanya pale CDF. Governor anahusika na county. Hiyo ni sheria na ni serikali ambayo inamwandama mheshimiwa mbunge. Governor hausiki kwa vyovyote. Mheshimiwa wetu sio criminal ama sio muuaji. Alifanya nini jenye wanampeleka kwa ethics and corruption unit? Tunaomba ethics and corruption commission iwache kunini kusumbua mheshimiwa wetu. Hiyo kesi ya Walunya na mheshimiwa PK Salasya yenye ilikuwa maraba, hiyo ni kazi ya koti na koti inafanya hiyo kazi. Mheshimiwa alienda kotini, so waache koti ifanye kazi yake. So mheshimiwa atajua kwenda kotini ama atajua kwenda kwa Ethics and Corruption Commission. Tunaomba tafadhali mheshimiwa Fernandes Barasa, wacha kutumia MCS pesa wakisumbua mbunge wetu. Umetumia hao MCS pesa kusumbua mheshimiwa wetu Peter Salasya. Haujafua dafu. Bado tena unampeleka kwa Ethics and Corruption Commission. Unataka aje? Sasa makosa yenye tunaona hapo tu ni mheshimiwa Walunya na mheshimiwa PK. Na hiyo mzozo wote kuisha ni wewe mheshimiwa Governor Barasa kuita watoto wako wakalishe chini na uongeleshe. Sisi wakaji wa Mumias tunaomba amani tafadhali Governor. Barasa fanya kazi. Fanya kazi alafu wachane na mheshimiwa PK akue. Alafu mambo na ICC, tokeni. ICC wachane na PK.